thawabu anayoipata mwenye kumswalia mayit. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla ala almayit, yule mwenye kumsalia mayit, falahu qiratun, basi ana ujra wa qirat. Wa man salla alayhi wa tabi'a, na mwenye kumswalia na akalifuata lile jeneza mpaka akaenda akalizika, hatta yudfana, falahu qiratani, ana ujra wa qirati mbili. Katika baadhi za riwaya aliulizwa nini qirat, akasema mithlu aljabali alazim, ni mfano wa jabali kubwa sana. Ujra ni mfano wa jabali kubwa. Huu ndio ujra na thawabu anaopata muislamu kwenda kumswalia mayit. Kaifa leo muislamu ujra kama huu mpite tu hivi hivi eh, na aone ni jambo la rahisi sana. Na yeye ukimwangalia katika amali zake hana chochote, hana sala, sala zake ni hizo za viraka viraka, hana ayi amal bir, hana amali yoyote njema anayoifanya. Kwa nini asichukue nafasi ya hizi amali ambazo waziona ni ndogo ndogo kujazia hasanat? Ama wasubiri kwenda haji wewe ndio uone mimi sasa ndo nimefanya mema mimi? Ndio fikra za watu. Watu wanaona mimi siku ya kiyama kuokoka mpaka nimekwenda haji, amali nzito, nimetoa mapesa. Sasa wewe huna pesa na huna tamaa ya kwenda haji, utakwenda lini mpaka utakufa? Wasubiri kwenda haji. Kuna amali hizi ndogo ndogo hizi ndizo zinakujazia fawaid na thawab mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.